Barabara kabisa mtazamaji, kutoka makao makuu ya Standard Group yaliyoko hapa jijini Nairobi, barabara kuu ya kuelekea Mombasa. Hujambo, karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji. Ni kuarifu na habari ambazo tumezipa kipaumbele kwenye vidokezo, lakini kabla ya kwenda kwenye vidokezo, wacha tuangazie ni nani na nani ambaye atatupasha taarifa siku hii ya leo. Kwa njia moja kwa moja tunawasiliana na Zubeda Kaome ambaye atakuwa yuko katika mji wa Naivasha kule kaunti ya Nakuru, ambako mkutano wa baraza la magavana, mkutano wa mwisho ama mkutano wa 4 huu katika serikali ambayo ilichukua hatamu tangu mwaka 2013, leo basi itakuwa ni wenye waliufungua rasmi mkutano huo, na watatuelezea Zubeda Kaome kinakachoendelea katika sehemu hiyo ya mkutano ambao ulianza mapema hii leo na kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Vilevile mtazamaji, tunafuatilia taarifa kuhusiana na ule mgomo wa madaktari. Kwa sasa mkwamo bado unaendelea, lakini mwanahabari mwenzangu Nikwambua atatuarifu kwenye mkutano kati ya viongozi wa kidini na wanahabari ni yapi ambayo yaliyojiri. Muda mfupi tu ulioisha mkutano huo ulikuwa ukiendelea, na hapa studio pia mtazamaji, kumbuka taarifa za mbiu ya KTN tunakuletea mahojiano hapa, ambapo leo tutakuwa tunaangazia kawi safi. Wa Kenya hisia zao ni zipi kuhusiana na kawi hii ama aina hii ya kawi ambayo imeanza kuingia hivi sasa, na wanatazamia nini kutoka kwa viongozi wao wa kisiasa wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu? Je, swala la kawi wameliangazia vipi? Mtazamaji, mgeni wetu pia yuko studio ambaye atatuonyesha utafiti ambao umeweza kufanywa matokeo yake yameweza kutolewa siku hii ya leo kuhusiana na kawi na namna wa Kenya wanahisia gani kuhusiana na kawi hii ama aina hii ya kawi. Mtazamaji, hizi ni taarifa za mbiu ya KTN. Wacha ni kuarifu na vidokezo. Mahakama ya rufaa yatoa muda wa hadi siku ya Jumatatu ijayo kwa pande zinazoshauriana kupata mwafaka kuhusu mgomo wa madaktari. Magavana wakongamana huko Naivasha kwenye kongamano la mwisho kabla ya uchaguzi mkuu kutathmini hatua zilizopigwa kwenye serikali za kaunti. Kwenye siasa, wagombeaji ndani ya chama cha Jubilee sasa tumbo joto baada ya chama hicho kutoa masharti ya kuidhinishwa kugombea. Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kama unavyofahamu kupitia taarifa zetu hii leo asubuhi, ni kwamba lile baraza la magavana waliandaa mkutano wao mkuu ambao ulifunguliwa rasmi siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 7 na utasonga hadi siku ya Alhamisi ya tarehe 9, mkutano ambapo utakuwa unatia nanga. Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo asubuhi aliufungua rasmi mkutano huo, na hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Zubeda Kaome ambaye yuko katika sehemu ya Naivasha ambako mkutano huo unaendelea katika kaunti hiyo ya Nakuru. Labda atuarifu na kile ambacho ameweza kushuhudia kuanzia asubuhi hadi hivi sasa. Zubeda, karibu sana. Naam, shukran sana Ali Manzu. Na ulivyodokeza pale ni kwamba ni rasmi kwamba kongamano la 4 la ugatuzi limezinduliwa rasmi na limeanza rasmi hapa katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, shughuli ambayo imefanikishwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ni mgeni mwalikwa. Bila shaka kuna mengi ambayo yameshuhudiwa kwenye kongamano hili, lakini kabla sijakueleza ni kudokezee tu na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kwamba muda mfupi uliokwisha walinakili picha za ukumbusho wa viongozi waalikwa kwenye shughuli ambayo ilifanyika kwenye eneo hili lililo nyuma yangu. Na kwa sasa kinachoendelea ni kwamba viongozi wote waalikwa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wanapokea chakula cha mchana. Pale chini kidogo tutakuwa tukikuletea picha zaidi pindi zinapo tufikia hapa, lakini kwa sasa wanaendelea kupokea chakula cha mchana katika eneo hilo. Na kabla ya shughuli hiyo kuanza, tunakumbuka kwamba mtazamaji, kwamba walizindua ile ramani au makubaliano kuhusu utekelezaji wa awamu ya pili ya shughuli ya ugatuzi, ambapo kila gavana kutoka kaunti zote 47 alitia saini ile hotuba yake kuhusu makubaliano ambayo wameafikiana kuhusu mikakati inayostahili kuzingatiwa katika utekelezaji wa awamu ya pili ya ugatuzi kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Lakini kilele cha mazungumzo hayo yote na
hotuba ambazo zimetolewa imekuwa kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 93 hii leo. Rais pale akionekana kughadhabika na vuta ni kuvuta ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika. Tunajua kwamba imekuwa ni kuingia mahakamani, kuondoka, kuketi katika vikao vya mazungumzo na kuondoka bila suluhu kupatikana. Kwanza kabisa alitoa onyo kwa kusema kwamba endapo mazungumzo ambayo sasa yanasimamiwa na viongozi wa kidini yatasambaratika, basi kuna tatizo. Sijui alimaanisha nini Rais Uhuru Kenyatta aliposema kwamba kutakuwa na shida iwapo mazungumzo haya yatasambaratika, lakini mtazamaji, tunachokijua sasa ni kwamba ametoa onyo kwamba serikali haitakubali kushikwa mateka na madaktari walio mgomoni. Amesema walikuwa na nia nzuri ya kuendesha mazungumzo ya kuleta suluhu kuhusu ule mgomo ambao umekuwa ukiendelea, ambao umezidi miezi mitatu sasa, na kusema kwamba madaktari nikana kwamba hawana nia nzuri katika mazungumzo haya, na ndiposa akasema serikali haitakubali kushikwa mateka na yeyote. Pale Rais Uhuru Kenyatta nikimnukuu amesema baadhi ya hawa madaktari wanaotoa vijisababu kuhusu ni kwa nini hawarudi kazini wanaendesha shughuli hiyo katika hospitali zao za binafsi. Hivyo wanasema si nia nzuri, si haki kwa yule Mkenya ambaye hajapata matibabu kufikia sasa, na hivyo akasema hawatakubali kushikwa mateka. Ile kwa kimombo wanasema blackmail, akisema baadhi ya madaktari wanashika mateka viongozi wa serikali za kaunti, na akasema kwamba hilo halitakubaliwa kabisa. Kabla yeye kutoa hotuba yake, tunakumbuka kwamba yule mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Peter Munya, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Meru, pia alisema ni lazima wachukue msimamo kwa ujasiri kuhusu mgomo wa madaktari ambao unaendelea, likiwa ni tishio kubwa sana. Sijui itakuwaje kwa wale madaktari zaidi ya 1500 walio mgomoni na hatua ambazo zitachukuliwa, na tupate ile kauli aliyoitoa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuzungumza mengi zaidi. As in many other instances, the national and county government are working together to save lives and to bring development, growth and jobs. Indeed, Kenyans across the country have benefited from our partnership in healthcare. Together, we have improved medical service delivery. Maternal deaths and infant mortality rates have fallen, proof that the joint free maternity program between the national and county government does work. The medical equipment scheme, in which nearly every county has played a part, has given Kenyans access to life-saving screenings for cancer and other diseases. And we will continue to work together, because at the bottom line for all of us, ladies and gentlemen, is that when we work together, Kenyans will definitely do better. That, ladies and gentlemen, does not mean that we have not had challenges. One of the challenges that we share together has been the persistent doctors' strike. We are all committed to a fair resolution to this dispute, fair to the Kenyans who pay for medical services. It must be fair to the doctors. It must also be fair to other public servants. Doctors occupy a very special place in our republic, alongside other public servants, the military, the police, civil servants, all who save and protect Kenyan lives. Doctors have our respect. But we also need to clarify about the consequences of their strike. The better off still have access to doctors' care, while poorer Kenyans must do without. Some of these doctors are still practicing in their own private clinics. There is no fairness in that. But it is also clear to me that the doctors' grievances will not be addressed by creating new grievances of their own, because quite simply, two wrongs have never, ever made a right. There is a better way to do this. Fairness and compassion are at the heart of the medical profession, but other Kenyans also have legitimate concerns. Fairness to you as doctors cannot come at the expense of fairness to other Kenyans. It must be remembered that yours is a calling. Your duty is to serve all, to protect and to care for all. My government wants you to have the very best conditions, and not just for you, but for your patients as well.
Yet our aim to bring world-class care to Kenya cannot be realized immediately. You must remember that we still remain a developing country with a long way to go. We're not going to be able to achieve what you want overnight. Na mtazamaji, waziri wa fedha wa India Arjun Ram ambaye pia yuko hapa amesema serikali ya India pia katika masuala ya matibabu itazidi kushirikiana na serikali ya Kenya katika kutoa mafunzo kwa wauguzi pamoja na ujenzi wa kituo cha matibabu ya ugonjwa wa saratani hapa nchini Kenya. Na pembeni pia namuona mwanahabari mwenzangu Nicholas Wambua ambaye pia amekuwa akifuatilia mazungumzo ambayo yanasimamiwa na viongozi wa kidini ya kusitisha mgomo wa madaktari ambao umekuwa ukiendelea kwa takriban siku 93. Nicholas Wambua, sijui iwapo kuna ishara zozote za kuonyesha dalili au yule mheshimiwa upe kuhusiana na mazungumzo yanayoambatana na mgomo wa madaktari ambao umekuwa ukiendelea kwa miezi mitatu kwa sasa. Je, nini ambacho kimefanyika hii leo na wanasemaje? Naam, shukran sana mwenzangu Zubeida Kome kwa katika eneo la Naivasha. Pia shukran sana mwenzangu Ali Manzu katika studio zetu za KTN. Na ni kwamba kwa sasa inaonekana kuwa kila mmoja anaangazia huu mgomo wa madaktari ambapo leo kulikuwa na ule uamuzi katika mahakama ya rufaa hapa jijini Nairobi. Na pia wamekuwepo viongozi wa dini tofauti ambao wamekuwa wakizungumza na serikali pamoja na madaktari kuona kwamba wataweza kupata umwafaka katika mgomo huu wa madaktari, na hasa lengo kuu hapa likiwa ni kuumaliza na kuona madaktari zaidi ya 5,000 wakirudi kazini. Na walipokutana hapa katika ofisi kuu za NCCK ama viongozi wa makanisa, basi wameweza kutilia mkazo ule uamuzi kwamba waliweza kuzungumza na madaktari na pamoja na serikali na kuweza kuafikiana kuwa lazima huu mgomo waweze kutafuta suluhu kusonga mbele. Na jambo ambalo limekuwa sana likileta utata kati ya madaktari na serikali ni yale makubaliano ama kwa kimombo CBA, ambao madaktari wamekuwa wakisema nia yao sana sio malipo, ila sana wanayotaka ni ile CBA ama yale makubaliano yaweze kutiwa sahihi. Na wanasema kwa sasa kama ilivyoamua mahakama asubuhi ni kuwa kwa sasa ni aidha CBA itiwe sahihi mwanzo ama yale makubaliano ya kurudi kazini yataweza ni ipi kati ya hizi mbili ambazo zitaweza kutiliwa sahihi mwanzo, ili tuone kuwa madaktari mwisho wanapata suluhu ya mgomo. Na hivyo basi ni swala ambalo kwa sasa wanasema kuwa viongozi wa dini hata kama wataweza kuhusishwa na serikali ama wataweza kuhusishwa na pande hizi mbili, madaktari na serikali, katika kuhakikisha kuwa magavana wote 47 wanatia sahihi yale makubaliano, basi wako tayari ama wako radhi kuweza kushiriki katika yote hayo. Hii ni katika kuleta suluhu katika sekta ya afya hapa nchini, ambapo kwa sasa madaktari bado wapo mgomoni. Kwako Manzu. Tukiangazia hayo mtazamaji, kumbuka kama tunavyokuahidi kwamba tunakuletea taarifa namna zinavyochipuka, basi mambo ni kama haya. Asanteni sana wanahabari wenzangu ambao tunashirikiana sana kukuletea taarifa hizi mtazamaji, popote pale ulipo, na vile kumbuka unaweza kutupata kupitia mtandao wetu ambao pia tunakuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja. Tukirudi hapa studio, tuna taarifa zaidi mtazamaji. Mahakama ya rufaa imeongeza muda zaidi wa mazungumzo kati ya viongozi wa chama cha madaktari na viongozi wa kidini. Sasa watatakiwa kutoa ripoti kamili za kumaliza mgomo wa madaktari ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo. Jaji Martha Koome katika kikao cha majaji watatu amesema kuwa magavana wote 47 watatakiwa kutia sahihi kukubali kuwa wana ufahamu wa chama hicho cha madaktari katika muda wa siku 5. Majaji hao pia wametaka makubaliano kati ya madaktari na serikali au CBA yakamilike katika muda wa siku 10 zijazo. Mtazamaji, yapo makisio pia kwa madaktari wamekubali kuzungumzia suala la mishahara na tume ya kusimamia mishahara ya wafanyikazi, yani katika serikali SRC. Jaji Koome amesema kuwa wiki ijayo hakufai kuwa na kikao chochote, ila mazungumzo yatafanywa ili jaji mkuu aunde kikao ambacho kitakachoshughulikia kesi hiyo. Obligation for them, both parties, is to ensure that those documents are completed to avoid further suffering of Kenyans.
That is their obligation. The religious leaders have fulfilled their part. And we will rely on that report. Figuratively, I would say the smoke is almost turning white, or in the process of turning white, but it hasn't quite got there. I would like to say that on the part of the applicants, represented by the first applicant, the union, they have made further major concessions on the issues surrounding the financials, which has been the most contentious issue. I'm minded that most of the issues did not all have been agreed in the CBA. And I would request the court to agree with us that what we need to work on first is the return to our formula. The CBA, we are giving ourselves some time, maybe even 10 days, 15 days, so that we can sit down, go through it, and have a time. That is the commitment we are getting from our clients. This being a matter of great public interest, we are minded to grant a further mention to allow parties to continue with negotiations so as to complete the outstanding issues in the CBA and facilitate its signing. The matter will therefore be mentioned on 13 March 2017 with a view of recording a settlement. Please don't let us put this matter down and give directions for the hearing of the appeal. Uchaguzi mkuu nchini Kenya, mtazamaji, unakaribia. Mwezi Agosti unapobisha hodi, washiriki mbalimbali wanasisitiza umuhimu wa kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki. Baraza la vyombo vya habari nchini liliandaa warsha mapema hii leo asubuhi kuzungumzia umuhimu wa kutoa taarifa zinazoandamana na taaluma ya wanahabari kwenye msimu huu wa kampeni za siasa. Warsha hiyo iliandaliwa kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC miongoni mwa washikadau wengine. Colleagues, while it's still 10:30, but we request you so much with the council for allowing those of us here. Of course, there are people dreaming that there'll be some are saying there's no election in August, we are not ready. They have not even talked to us, but we want to assure you that we are ready for the election. There are roadblocks which have been put before us, but we shall overcome those roadblocks. And nothing is going to stop us from giving Kenyans election on 8th of August. When we come to elections, we want to find Kenyans where they ordinarily reside, to wake up, go and vote. We don't want to look for refugees in camps, internal displaced persons when it comes to election time. So as IEBC, we demand that the people responsible to provide security must do their job. But we are priming our people for a conflict. We must disabuse our people about this. It is things like this that cumulatively make people angry and suspicious of one another. Finally, andikeni vile mnavyotaka. Yale yatakayokuja haitakuja kwangu peke yangu, itakuja kwangu na kwako. Kumbuka nchi hii ni yako na yangu. Shauri yenu. I'm hoping that the media houses are going to adhere to that. They're not going to be polarized by politicians to be able to support specific, particular political parties. Remember, with the 60 TV stations, if they are all polarized, that media was not responsible for what happened in 2007. I don't want us to back up the wrong tree even as we go to another election. Let's look where the trouble comes from. Media covers what happens. Media covers what politicians say. Media doesn't
bring opinions that then feed what happened in 07. What happened in 07 happened because we mismanaged our politics. Naam, tukiingia kwenye taarifa za siasa, mtazamaji, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema chama chake kipo radhi kuandaa uchaguzi wa pamoja wa mchujo ndani ya muungano wa NASA katika baadhi ya maeneo. Mudavadi ambaye alikuwa akizungumza alipozindua bodi ya kitaifa ya uchaguzi inayohusishwa wanachama 12 kamati ya watu kutatua mizozo chamani, ametoa hakikisho kwa wanachama wake kuwa kuandaa uchaguzi wa mchujo huru na haki. Uchaguzi wa mchujo wa vyama kwa mujibu wa IEBC unafaa kuanza tarehe 13 hadi 26 mwezi ujao wa Aprili. This team that has been appointed through ANC will also network or coalesce where necessary with the boards of other political parties, which will then form the joint election board, so that in the event that there is any need for a joint process somewhere, then the team again will be involved to ensure fairness and broad participation by all parties. Hakuna chama ambacho kinaogopa hiyo process miongoni mwetu. Tuko tayari na tumeona kwamba kuna sehemu zingine kama kwa kimombo naweza sema kuwa strategic. Na kwingineko, seneta wa kaunti ya Nyamira Kennedy Mung'are hatimaye ametangaza kwamba atatumia chama cha National Liberal Party kuwania cheo kikuu zaidi cha urais humu nchini. Seneta Mung'are amesema nia yake kuu ni kuwania urais na kulikomboa taifa dhidi ya ufisadi. Vilevile ameshtumu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa alichokidai kukosa kutimiza ahadi ambazo alizitoa kwa Wakenya wakirai kura mwaka 2013. Kwa nchi yetu kwa ile inaitwa third and final repression, ukombozi wa tatu na wa mwisho. Tukomboe wa Kenya kutoka njaa, tukomboe wa Kenya kutoka ufisadi na mafisadi ambao wamekitiri misisi katika serikali ya Jubilee na ile opposition ya Kenya. Hao ni wale pamoja kwa miaka karibu 40 wamekuwa pamoja. Hata chana mliona kwa mashishi ya ndugu yetu aliyelala gavana Gachagua, mliona wa Kenya wanaenda pale, hao magavana wanaenda na mandege zaidi ya 20 mandege, wa Kenya wanalala nchi. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu Irungu Kang'ata ameunga mkono hoja ambayo inayodaiwa kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ya kuwataka waniaji wote kuidhinishwa na tume ya maadili na ufisadi EACC kabla ya kuruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao ama kwenye uchaguzi wa mchujo. Amesema uamuzi huo wa chama cha Jubilee utahakikisha wanachama wanazingatia uadilifu. I would support the sentiments of His Excellency the President Uhuru Kenyatta to the extent that our party should only consider people who are duly cleared by EACC. So for me, I think we should just follow the law as provided for in the statute and also in the constitution. Mtazamaji, imebainika kuwa Wakenya wanasajiliwa kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa bila wao wenyewe kushauriwa. Usishangae kuona wewe ni mwanachama wa jina ambalo hata pengine haujalisikia. Je, huu ni utundu ama tamaa ya vyama vya kisiasa kutafuta umaarufu katika mazingira ya kuhadaa? Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui anatuarifu, huku msajili wa vyama Lucy Ndungu akiwataka ambao wamesajiliwa kimabavu wawasiliane na afisi yake. Uchaguzi wa mchujo wa vyama vya siasa ukitarajiwa mwezi ujao kati ya tarehe 13 na 26. Baadhi ya Wakenya wamejipata wamesajiliwa kama wanachama wa vyama vya siasa bila idhini yao. Hii ni baada ya afisi ya msajili wa vyama kufungua ukurasa kwenye tovuti yao ambapo unaweka nambari ya kitambulisho kisha unapokea maelezo kuhusu wanachama wako siasani. Baadhi ya wale waliojipata wamesajiliwa walielekea kwenye mitandao ya kijamii kulalamikia hatua hiyo. Ferdinand Omondi, mwanahabari wa shirika la BBC, ni mmoja wao. Licha ya kwamba hajawahi jisajili kwa chama chochote cha siasa, alijipata mwanachama wa Jubilee. Mkenya Carol Kimutai pia alijipata kwa chama cha ODM
pasi na idhini au hiari yake. National Rainbow Coalition of Kenya iliregister tarehe 9 mwezi wa 5 2012. Ni ukweli? Ni mkorogo ambao pia uliwapata Wakenya ambao tulizungumza nao, baadhi wakishangazwa. Kenya National Congress kwanza mimi sijui. Na hata hiyo siku yenye nilienda hiyo ofisi yao, hata sijui ofisi iko wapi kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na je, nilienda ofisi iko wapi? Nini? Sasa mimi nimeshangaa. Hii ndio ukora tu inaendelea kwa hii Kenya. Kila kitu inawezekana kwa Kenya hii. Mimi si mwanachama wa Kenya. Juu hata sijui hata ofisi yao iko wapi. Kama kuna mtu ameregister namna hiyo, sasa hiyo ni kitu sielewi. Sasa hivi inaonyesha nimeregister shirikisho. Hiyo sijai, ninaisikiaga tu kwa media. Ni mifano tu ya uozo unaovunda ndani ya vyama vya siasa humu nchini, ilimradi chama kupata fursa ya kusajiliwa. Kulingana na sheria za vyama vya siasa, chama kinafuzu kuorodheshwa rasmi kwenye sajili ya kitaifa ya vyama iwapo kimesajili wanachama wasiopungua 1000 angalau kwa kaunti 24 kati ya kaunti zote 47. Usajili huu haramu ulitekelezwa mwaka 2012. Miongoni mwa vyama husika ni chama cha Jubilee ambacho kimeridhi wanachama kutoka vyama 12 vilivyovunjwa mwaka uliopita ili kubuni chama kimoja. If somebody finds himself in because say he came from Newford, Kenya, or he came from Tip-Tip, then it will only be the burden will be on, say, that particular constituent party. How did they recruit? All right, and that can be problematic because we were not in control of those parties before they came on board. Msajili wa vyama Lucy Ndung'u hata hivyo amewataka wale waliosajiliwa bila idhini kutuma barua pepe ya malalamishi pamoja na nambari za vitambulisho kwa afisi yake ili kuondolewa kwa sajili ya vyama husika. Kitu ya kwanza, kesho naenda kukulonjo complaint kwa register of parties. Vyama vya siasa humu nchini sasa zimesalia na siku 14 kuhakikisha wamesafisha sajili yao ya wanachama, la sivyo wafungiwe nje kwenye shughuli ya uchaguzi wa mchujo. Jeff Kirui, KTN. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea ambao tulipatana nao kuanzia wiki iliyopita, baadhi ya Wakenya wakigundua kwamba wao ni wanachama wa vyama fulani lakini kiukweli ni kwamba hawajajisajili na vyama hivyo. Ni uhuni gani huu unaoendelea hivi sasa? Mtazamaji, tunawasiliana kwa njia moja kwa moja katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Wakili Ishmael Nyaribo, asante sana kwa kuwasiliana nasi hivi sasa, tunakupata vema kabisa. Uhuni huu, labda ni nini kinachoendelea hapa katika vyama vile ambavyo vinajikuta wamesajili watu ambao wamesajiliwa kule wamekuwa wanachama, lakini watu wenyewe hawaelewi kunaendelea nini? Asanti Manzu. Jambo la kwanza ni mzuri kuliweka hili jambo lieleweke. Vyama havijipati kuwa wamesajili watu ambao hawajui, au yani vyama haviwezi kusamehewa kusema kwamba havikujua vimewahi kusajili mwananchi ambaye yeye mwenyewe hajaambiwa na wala hafahamu ya kwamba yeye ni mwanachama wa chama fulani. Kwa hivyo hiyo ni makosa. Kisheria ni mbaya sana kupata ya kwamba umechukua jina la mtu, labda umelipata lile jina kwa njia au ukalipata kwa kitambulisho chake au ukalipata kwa njia ya simu ya rununu au M-Pesa au Airtel Money au kwa njia yoyote ile, kisha ukalipajika na ukasema huu ni mwanachama wa chama chetu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limekemewa sana. Ukiangalia kipengele cha sheria, yani political party, iko section ya 6 pale, iko section ya 5 pale, iko section ya 45. Alafu angalie pale ile schedule ya 2 inasema ya kwamba iwapo mtu atafanya makosa ya kulichukua jina la mwenzake au la mwananchi na kulipajika kusema yeye ni mwananchi wa Jubilee ama yeye ni mwananchi wa ODM ama yeye ni mwanachama ya Wiper, hiyo ni makosa kisheria na inastahili Lucy Ndung'u awaadhibu hawa wanachama wa hivyo vyama ambavyo vinachukua majina ya watu na kuyaweka pale kama wanachama wa chama chao. Vema kabisa Nyaribo, tayari Lucy Ndung'u ametoa taarifa yake akisema yoyote ambaye amejipata kwamba amesajiliwa na chama pasi na yeye kujua, basi afike mbele ya afisi yake. Lakini kuna swala lingine hapa la msingi. Unakuta chama cha Jubilee kilichukua vyama vingi
vikavunjwa na kusalia kikawa, yani kukatengenezwa chama kimoja cha Jubilee. Ina maana kwamba kwenye vile vyama ambao vilikusanyika katika kuvunjwa ile, walichukua wanachama ambao walikuwepo, labda walikuwa ni wamesajiliwa kihalali, labda moja kwa moja wao pia labda walichukuliwa na kuwa wanachama katika chama kile cha Jubilee. Huoni hivyo pia labda huenda ikawa imechangia? Kweli hilo ni jambo tata, lakini uelewe ya kwamba kuwa mwanachama, kila political party iko na sheria zao, iko na rules ambazo zinafuatiliwa ndio mtu aweze kuwa mwanachama. Siamini ya kwamba, kwa mawazo yangu, kwa ile muungano directly ilifanya wanachama wote wa ile chama ambacho kilifunjwa kuwa wanachama wa ile party mpya, unless huyo mwanachama mwenyewe amekubali akaandikishwa na kwa sasa amenunua ile tikiti ya chama kile kisha akapewa namba yake. Kwa sababu Manzu, ukumbuke ya kwamba kuna watu ambao walitoroka vile vyama vyao ambao vilivunjwa wakati vilivunjwa. Kwa hivyo sio lazima, sio automatic ya kwamba ikiwa Ford People ilivunjwa wakavunja Labour Party au gani ile ingine, eti zote zimekuwa wanachama wa Jubilee. Vile vile kama saa hii kuna muungano mpya wa NASA, sio lazima ya kwamba wale wanachama ambao wote walikuwa ODM, wale wanachama walikuwa Wiper, eti wale wanachama wako kwa Kenya National Congress. Sio automatic. Lazima vile vyama vichukue majina ya wale ambao ni members, na hiyo membership, yani ile criteria ya kuwafanyia vetting, lazima ijulikane ya kwamba mtu amekubali yeye ni mwanachama wa ODM kwa ile enzi ya zamani na kwa hii enzi ya sasa ya NASA. Hii ni mambo lazima ieleweke, lakini hii kusukuma watu kwa wheelbarrow na kuwapeleka kwa chama chingine na kusema kwamba wao sasa ni wanachama wa ile chama mpya, huo ni ufisadi. Na hiyo ni njia moja ya kutaka kujifanya kuonekana ya kwamba wako popular kwa ile 24 counties ambayo inatakikana kwenye sheria. Lazima watu wajujwe sawasawa na wakubali ya kwamba wao ni wanachama wa ile muungano mpya ambao umefanywa. Bila hivyo, hii itakuwa ni hatia na ni jukumu ya Lucy Ndung'u kuhakikisha kwamba si eti amewatoa kwa ile chama ambacho kina wadai, lakini lazima pia aadhibu kile chama ambacho kimechukua wananchi bila idhini yao. Unaona ya kwamba kwenye sheria watu wanaweza, chama inaweza kuadhibiwa kwa mfano kwa kuzuia pesa kutoenda kwa political party. Hiyo ni, nafikiri kwa political party, hiyo ni punishment kubwa sana ambaye party haiwezi kukubali. Lakini mwanzo lazima tufanye hivi ndio tuweze sasa kuzuia huu ufisadi ambao unafanywa kwenye political parties. Vyema kabisa. Kabla sija kuacha kumwarifu tu mtazamaji wetu ni kwamba kuna picha ambazo unazoziona hivi sasa mtazamaji kwenye runinga yako, ni Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia vyombo vya habari kwenye mkutano ule ama ile warsha ya ugatuzi inayoendelea katika sehemu ya Naivasha pale. Wakati wowote atakuwa ni mwenye kufika pale na kuzungumza na wanahabari kuhusiana na mambo muhimu tu ambayo yanayozonga taifa letu la Kenya hivi sasa, hasa baada ya kukaa chini na baadhi ya magavana kuzungumzia masuala mbalimbali. Tuna imani kwamba pia atazungumzia swala la mkwamo ulioko hivi sasa kwenye ule mgomo wa madaktari. Lakini kabla sija kuacha Nyaribo, kwa manufaa ya mtazamaji wetu hivi sasa, ndio hili ni kosa kubwa sana limefanyika katika vyama vya kisiasa kuwasajili watu pasi na wao wenyewe kujua. Kwa mfano mzuri tumetoa ni chama cha Jubilee pale. Hivi adhabu ya kosa kama hili ni adhabu ya aina gani kumalizia? Nimekueleza kwamba kule kwenye kipengele cha 45 utaangalia kwenye Political Parties Act, inasema wazi wazi ya kwamba mtu anaweza kufungwa ama anaweza kutozwa faini ya kiwango kisipozidi 1 million shillings. Vile vile Lucy Ndung'u ako na haki kudiregister ile party, kusema hii party imefanya kinyume cha sheria na lazima kiondolewe. Na kwa hivyo Lucy Ndung'u na IEBC wakishirikiana kwa pamoja na waweze kufanya hizi sheria zitumizwe, yani zitumiwe vile inatakikana kisheria, utaona ya kwamba watu watakuwa na discipline na tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa na discipline na mwafaka wa kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
Asante sana Ishmael Nyaribo. Mtazamaji, huyo ni wakili hapo akitoa namna ambavyo adhabu inafaa kuchukua mkondo, hasa kwenye tatizo hili. Wakenya wamejikuta wamesajiliwa kwenye vyama pasi na wao wenyewe kutoa idhini ama kujisajili. Ni kosa kubwa sana kulingana na kanuni tulizonazo ya vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kumbuka kwenye muda usiokuwa mrefu kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba tutakwenda moja kwa moja hadi katika sehemu ya Naivasha kule ambako mkutano unaendelea hivi sasa wa viongozi wakuu katika kaunti mbalimbali. Ni warsha ya ugatuzi. Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuhutubia wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamechipuka. Hivyo basi tutakuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Na mtazamaji, hata hivyo unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kumbuka hapa studio pia tuna mahojiano ambayo tumekuandalia kuhusiana na utafiti fulani umefanywa kuhusiana na Mkenya, namna anavyofahamu kawi safi na anatoa mvuto gani katika kuhakikisha kwamba wakati siasa zinavyoendelea kupigwa, basi swala la kawi pia linakuwa kwenye mojawapo ya kampeni ambazo zitakazokuwa zikiendelea. Usiende mbali, tutakuwa na utafiti huo na matokeo yake tukiwa na mahojiano hapa studio. Endelea kuwa nasi.